mahali popote panapokuwa na dhambi, dhambi huwa inaua ama inaodoa ama inazima moto wa Roho Mtakatifu. That's why watu wengine wakianza kuingia kwa dhambi wanakataa kwenda kanisani. Watu wakianza kuingia kwa dhambi wanakataa kuomba. Because the more you pray, dhambi zinaanza ku keep off, dhambi, nguvu za dhambi zinaanza kuondoka. But the moment umekosa kuomba, dhambi, nguvu za dhambi zinaanza kuingia. So zinaendaga hivyo. So ukiangalia grafu yako ya maombezi itakuambia grafu yako ya dhambi. Kama wewe ni mwenye dhambi unajiangalia hivi unaona kweli mimi nimekuwa nikitenda dhambi. Na Roho Mtakatifu amekuwa akinenea kwamba ninatenda dhambi. Angalia prayer life yako iko chini. But the moment grafu ya maombi imerise, pia utaona kwamba vile unavyorise kumjua Bwana, kukaa taking time in the places of God, utakuta kuona kwamba power ya sin haino haiko tena. Because prayer is the fuel that keeps the fire of the Holy Spirit burning in our lives. Maombi ndio huwa inaweka moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka ndani ya maisha yetu. Prayer is a fuel that keeps the fire of the Holy Spirit burning. We must be prayerful. How long do you pray? Maombi yako na length, yako na depth yake. And at some point vizuri unaji, you set more time in the places of God. You spend time with God for it to keep the fire burning.